Siasa ni kujipanga. Siasa usipojipanga utapangwa. Unajua nasikia mkipiga siasa hapa mkisuhulizi, mkisema sijui 2027 sijui nani achie nani. Kumbuka 2022 asisi Azimio atakuwa na candidate. Raila hakukuwa amesema mpaka anasimama. Raila alikuja kusimama upresident kama Kenya haina president amejitokeza kusimama ambaye angepigana na William Ruto. Ndiyo Raila alimaliza akajitokezea. Raila alikuwa anafanya people's barazas. Hakukuwa amesema mpaka watu wanauza Raila anasimama, Raila anasimama. Raila alikuja kusimama kama hatuna mtu yoyote wa kusimama. Wananchi ndio walikuja kuchochea Raila kuja kusimama upresident. Saa hizi ukiangalia politics is about kujipanga. Saa hii siasa watu wameanza kujipanga. Ruto amesahau wale watu wa bottom up. Ndio maana unaona kampuni zinafuta watu, watu wanafutwa makazi, kampuni zinahama, IPZ ndio zinafuta watu. Sababu Ruto ameshindwa ni njia gani yenye anaweza fanya kuboresha maisha ya watu. Mtu asikudanganye ati Ruto alishinda alikuwa nje. Moi mwenyewe alikuwa amekaa hapo 24 years. Wakati wananchi walikuwa wameteseka, wamechoka, walitoa Moi. Baada hata kuleta kibaraka wake Uhuru, watu walimtoa. Hakuna mahali alienda alikubalika. Hata Rift Valley alitolewa mbio. So watu wanapoumia si hapa Nairobi, si Nyanza, si Western, wanaumia Kenya mzima. So saa hii uongozi kama unajua unataka kusimama 2027, wewe anza kutuconvince saa hii. Ndio nimeanza. Tuconvince saa hii ni vipi sisi tutakuwa tutakuamini 2027? Saa hii si tunaumia. Tunataka maandamano kwa sababu si tunaumia. Watu wanalala hapa. Tunaogopa kuongea sababu tutapigwa risasi, tutapelekwa mbinguni. Kwani wale wamepelekwa si watu? Hata ukilala hapa kwa uwanja sisi itakupata hapa ikukule. Sema kazi, sema. So sisi tunataka kazi ama maandamano. Sisi hatuogopi kupelekwa mbinguni ama kutoroka Kenya. Nitoroke Kenya niende wapi? Hata Saudi ndio imekataa wa Kenya, imesema ni weusi sana. Si ndio? Tangu Ruto ingie. Unanitusi, unanitusi. So majamaa unajua sisi ndio tunaumia. Na mimi kwanza nikiongelelea kama sasa kwa baba Raila Odinga. Raila is the only strong person in this country. Na ndio maana Gashagu alali, ndio maana Ruto alali. Kama ni uongo, wacha huyo mzee akae kando mtashangaa. Raila ndiye anajua tatizo za watu zote. Ukora yao anajua wote. Wote ama yote. Wote yote. So tukisema ya kwamba ati fulani, sasa unajua saa hii ukiangalia mtu mzuri kama kweli unataka kuongoza hii nchi, inafaa uko maanza strategies yako mwenyewe. Wacha kushinda ukifuatafuta mtu kwa matako basi. Anza kujipanga, kuja utuonyeshe sisi. Mimi nita kama itashindikana, imefika wakati hata sasa. Kwanza kama chama yenyewe ODM, ODM sasa inafaa ichukue mtu kama Babu Wino, mtu anaweza yeko kukunia yeko kwa boot na baada arudi na support chama. Sio mtu anatumia lebo ya chama, alafu akishatumia lebo ya chama anakuja baada anakuja na saliti chama. Tunataka na hivyo ndio baba alikuwa mpaka mahali amefika. Raila alikuwa hivyo. Raila alikuja akaona hii kanua kuna mahali ilienda. Akaresign, akakuja akasimama na LDP na akapita. Hatutaki kukua kibaraka. Unafikiria tukienda pande hii una wevu. Ngoja nikimbie pande ya Ruto nitapita. Wao Ruto sasa ndio kusema ati alishinda akiwa nje. Sasa saa hii ati venye yako ndani ya serikali tutapita tu. My friend. Wale MP wote walipita kwa hiyo nini na wale walihama. Haki ya Mungu akirudi mniambie. Kama wanajidanganya ati sasa sijui watafanya nini. Raundi wataambulia patu. So imefika time baba achukue vijana. Mtu kama babu huyu anakuwa chama na ODM. Tunataka watu wakipanga hii, wakipanga inji. Tunapanga inji tu, vijana at least wanapata nafasi. Si wale wazee wanakuja wanasema tunangoja kura, mambo iko sawa. Dakika ya mwisho tunasikia kura zimeibiwa. Hapo tutapata kiongozi mzuri. Lakini wewe pia jaribu kuprove baba. Kama wewe ni Oparanya, Kalonzo, Wajakoya, mkumbuke kuna watu wengi pale. Hata Western pia tuko na watu. Wajakoya hako, Oparanya hako, Eugene hako. So kuna watu wengi bado wanataka hiyo kiti.
So mkianza kusema saa hii 2027 tunataka Raila atachia Kalonzo. Hakuna mambo ya kuachiwa. Siasa hakunanga kuachiwa. Siasa wewe onyesha umaarufu wako. Asanteni sana.